Kwa majina najulikana kama Hamolava na kuletea habari kutoka Sauti ya Kitaa Online TV. Ni baada tu ya kupata tetesi kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba kuna mzozo kati ya mheshimiwa MCA Joseph Hoyo pamoja na mheshimiwa mbunge Mathias Robi, tukaona so issue tuweze kuwafuatilia, tuweze kupiga nao story tupate ukweli umekaaje. Na hapa ninavyozungumza nimeweza kumfuatilia mheshimiwa Joseph Hoyo, tumempata kwenye ofisi yake na tunaenda kuzungumza naye ili tukupe habari uweze kujua ni nini ambacho kimeweza kujili yao, ni nini kinaendelea kati yao. Shikamo mheshimiwa. Marahaba, ujambo? Sijambo mheshimiwa. Salama sana bwana. Nimeona leo nikutembelee baada ya kuwa nimepata kuna taarifa ambazo zimekuwa ziki headline kwenye mitandao ya kijamii. Nikaona ngoja nikutafute ili tuweze kuzungumza, uweze kutupatia mawili matatu ama uweze kutufafanulia ni nini ambacho kinaendelea. Karibu sana, karibu sana. Nimejisikia nipo nyumbani, acha nipige na wewe story, nisikie ni nini ambacho kinaendelea. Asante. Anza kusema ni marumbano, labda ni kandarasi ameninyima, hata yeye anajua. Yeye mwenyewe nafsi yake na msuta. Kwa sababu anasemanga, msema kweli mpenzi wa Mungu. Anajua kwamba mimi hakuna kandarasi ambayo kunipea kwamba nifanye. Hamna. Mimi mfanya biashara. Mimi nafanyanga biashara. Nafanya biashara. Kwa hivyo mimi nimesikia akianza kuongea juzi, mimi nimempea hii akafanya. Ni uongo. Tuwe tunafanya haya maana tukijua Mungu yupo pia. Madharau ambayo nimeona ameanza kuyafanya. Kwa sababu mimi, kwa mfano mimi ni mwakilishi wa wodi ya Makerero. Nimeenda kufanya katika pita zangu na nitangu kitambo nimejaribu kumshauri sana. Unakuta kwa mfano shule moja ina, kwa mfano shule ambayo natoka mimi Kiburu Primary School ambayo ni mita 50 kutoka kwangu nyumbani, imejengwa kwa shamba la babu yangu ndio alidonate hilo shamba. Hiyo shule iko na wanafunzi 1000. Unakuta darasa moja tuna watoto 100, watoto 95 kwa darasa moja, na sheria inasema wanafunzi wanastahili kukaa kwa darasa ni wanafunzi 35 kama ni wengi sana. Sasa mimi nimejaribu kuongea na yeye na mueleza mheshimiwa mbona hii siende hivi. So katika miaka 10 hii amekuwa uongozi, maana yake miaka 10 sasa. Kwa sababu sisi katika sheria zetu za serikali budget tunayotumia sasa hivi ya kuamilisha miaka 10. Sababu tuko budget ya mwaka 2021-22. Kwa maana sasa miaka 5 imekamilika. Sasa mimi ndugu yangu, ndugu mwandishi wa habari, nimejaribu kuona huyo mtu hajatenda usawa. Kwa mfano wakati alikuwa anafanya uteuzi katika kamati yake ya CDF, nilijaribu kumshauri mheshimiwa, jaribu hata hii ufanye usawa kwa kila wodi kwa ajili mtu. Hata wodi yangu hii pia toa mtu wa ajili. Kwa sababu mimi ni mwandani wako. Kiangalia toa wakati wa hizi kura, wakati zilikuwa zinapigwa katika eneo langu hili alipata kura nyingi sana. Hata kuna kituo kimoja karibu angeongoza. Na ni vigumu unajapo kwetu kuna clans. Na hii clan yetu ndio majority. Maana sisi tuko clan mbili, tuko Bugumbe na Bukira. Lakini mimi kama mtu wa Bukira kwa miaka 10 nimesupporti yeye. Si kuangalia undugu, si kuangalia mambo ya unyumba huo kwamba mimi ninatoa clan gani, niambia watu wangu. Sasa mimi nimeona nitakuwa na ugumu wa kufanya na yeye. Mwaka 2013 mimi nilipita katika chama cha ya URP. Mwingine akapita, tukapata nafasi moja kunominate mtu. Alinominate shemeji yake, mke wa ndugu yake. Nikasema ni sawa. Kipindi hichi cha pili pia tumepata nafasi tatu. Akanominate dada mtoto wa ndugu yake, akanominate dada yake, tumbo moja na mama mmoja, baba mmoja. Akanominate yeye. Nafasi ya pili akapea mke wake mdogo. Sasa mimi nikajiuliza mheshimiwa, sehemu moja tu hii umetoa nomination mbili kwa hapa. Uangalie ta Kenya wanakumbuka sehemu zote kutaka watu wapate uongozi. Hai, nikaona tunabishana bishana, watu wengi wakaona tunavurutana yeye, labda wakasema ni nini. Kwa hivyo hilo jambo linikazilisha. Ndio maana wakati mimi walisema mbona ulitoka huyu mbunge baadaye ukarudi. Sasa tukatoka akaniambia atarekebisha. Ukweli akakubali makosa yake. Na ukweli hakuna binadamu aliye mkamilifu. Alipokuwa mtu anaye kazi pamoja tumefanya. Kwa mfano ukiangalia budget sasa pata pita zangu, naangalia budget zangu hizi zinakuja katika wodi yangu hapa. Yaani inakuja hela ndogo sana. Ndogo sana. Sasa mimi nikamwambia mheshimiwa, kuliko tubomoe madarasa ambayo yana mabati mapya na kuweka mengine na kupaka rangi. Tujenge madarasa. Kwa sababu haya madarasa hayanyeshi. Kazi yake tu ni ubishi. Alafu nikaja nikagundua hizi hera, kwa mfano kuna wodi moja imepata milioni 20 wodi ya Tagale. Hiyo ipo. Wodi hii yangu imepata milioni 2,300,000. Yeye amejaribu kueleza juzi katika aliandika katika mtandao wa jamii WhatsApp, akaandika kwamba wodi yangu kuna shule 11,
wodi zingine zikona wodi zikona shule 20 nyingine akaweka wodi shule 25. So nikamuuliza sasa hizi 11 ukispare ziishe zote. Sasa ndio pay hizo zingine ni sawa. Kama ni shule kama unapeana si upeane hizi 10 sasa na hizo upeane hata 15. Ndio sasa amu peane hizi 18 na hizi za unakuta shule zimepata mbili zingine hazijapata. Kwa hiyo mimi nikaenda nikagundua ni kama ni mtu amekuwa ni mtu wa clan, amekuwa ni mtu wa kiburi. Hata nimeongea na ofisi ya naibu wa rais. Tumeongea na wandani wake kutoka ofisini, ofisi kuu huko. Nimeeleza sababu zangu hizo nazozieleza wako nazo. Na hata mimi niwahi kumweleza naibu wa rais mwenyewe. Uenda mambo yake katika mitandao jana katika taarifa zetu za habari. Atayaona, nimesharamika hata mimi mwenyewe kwake. Sasa kuna baadhi ya watu ambao kama jinsi umeweza kuzungumza ya kwamba changamoto ambayo imekuepo ya kwamba ni mtu ambaye umejaribu kumwelekeza afate ushauri wako amekataa kufuata, na vile vile ni mtu ambaye amekuwa na mapendeleo kwa sehemu zingine kama ulivyoweza kueleza ya kwamba kuna sehemu ambayo anatoa pesa nyingi za maendeleo, sehemu nyingine anatoa pesa kidogo bila ya kujali kwamba hizi ni shule inabidi zihudumiwe kwa usawa fulani. Na baadhi ya watu wamesema ya kwamba sisi tunamfahamu mheshimiwa Hoyo, ili jambo si mara ya kwanza linatokea na huwa anafanya hivyo, muda mwingine anarudi anakuwa kwake. Na pia kuna jambo ambalo tulikuwa tumelipata ya kwamba baada ya naibu wa rais kutangaza ya kwamba anazuru Migori County, ikasemekana kwamba ndo utafauti ulianza kati yako wewe na Mathias, ili atakapokuwa ametembea hapa na kiongozi mumpigie kelele na kitu kama hicho. Je, unazungumza nini kuhusiana? Ndugu yangu mwandishi wa habari, itakuwa ni aibu mimi kumpigia naibu wa rais kelele. Ni rafiki yangu sana. Sana. Ni mwandani wangu sana. Mimi nampenda sana. Huyu jamaa sasa anajuanga mimi ni mtu na kuanga mkweli. Wewe wakati kifaa kama huwa anatumia, kuna wale vijana na kuanga nao kwenye mitandao wanaanza kunichokonoa choko. Najua mimi na kuanga mtu wa hasira. Ndio hasa nisiende nifike hapo ili niweze kuongea hayo mambo. Anaitumia kama fimbo. Anatumia kama fimbo. Sasa huyu mtu ndio asikuje hapo. Hasi wanakana sisi tusiye na yeye pale. Ndio sasa ukiangalia naibu wa rais katika hii miaka 10 amekuwa katika uongozi. Ngawaje miaka 5 amesukumwa sana. Hata kuna mimi nimemshauri. Unajua wakati mtu ako kiongozi hata yule naibu wa rais ni mshauri wa rais pia, maana ni rafiki yake. Ndio. Kuna wale lazima ukiwa mwanasiasa lazima ukuwe na washauri. Nimejaribu kumshauri hata hii barabara kutoka Nyamosenze kuja Mabera. Hii barabara imewekwa barabara imefika hapa mwisho. Watu wanafurahi kuna rami, wale wanaingia kwenye mnadani pale. Lakini ukisonga mbele hakuna rami. Ameweka mwisho na amewekwa rami, mwanzo na mwisho imewekwa rami. Sasa mimi namwambia ndugu yangu, hii sasa ni nini tunafanya hii asini wazo tunawakilisha wananchi. Kwa hivyo mimi wengi wamesema Mheshimiwa Hoyo sio mara yake ya kwanza. Ndio na tumesikia wanasema kwamba atarudi kwa sababu mchango wa Mheshimiwa mbunge Mathias Lobby ni mkubwa sana kwa Mheshimiwa Hoyo. Kwa hivyo hamna sehemu yoyote atakayoenda, bado atarudi pale pale. Je, unazungumza vipi? Wameongea mengi sana. Wameongea mengi, hata ghorofa ndio amenije. Mimi nimejenga hoteli. Na nimejenga na mshahara. Nishaiona. Sasa wameongea ndio amenijengea. Sasa mimi nikamwambia kama amenijengea, na hata mwenye sikia akiongea kwamba anatumia pesa ya watu ya serikali kuni. Kama mimi na yeye sasa ataonekana mjinga. Kama anatumia pesa ya serikali kujengea mtu mdogo kama mimi. Mimi ni hasra bana. Mimi nilikuwa nauza ndizi. Nianza kwanza kuuza ndizi, nikauza miwa, nikatoka nikaingia katika biashara ya kuuza kuku. Kama vile naibu alisema kwa muuza kuku. Pia mimi nilifuga kuku sana. Nilifuga kuku mimi hapa kwetu kule, nafikiri mimi mtu wa kwanza kufuga kuku wa kisasa. Nilifuga kuku 500. Tulifuga na mzee mmoja Mkisii tukafuga, baadaye kaingia biashara uchinjaji wa ng'ombe, kununua ng'ombe na kuuza, ikaingia biashara nafaka, kufanya biashara nafaka, transport mpaka sasa inaendelea hizo biashara za mpaka pia transport. So kuhusu mambo kwamba mimi umehaso sana yani. Sana. Sasa anaposema iti yeye ndio amenijengea hilo jengo, mimi nashangaa sana. Kwa sababu nikiangalia hata yeye mwenyewe akijenga lake, majengo yake mingi ameweka Nairobi. Eh? Yeye akijenga hapa kwetu anajenga tu yale majengo ambayo anataka kujionyesha pia yeye ni hasara kiasi. Sasa mimi nataka nikuadeze ndugu mwandishi wa habari. Ndiyo. Mimi kama Hoyo. Ndiyo. Na hapa ya kwamba ndiyo, sintakuwa mfuasi wa Mathias Robi kwa kampeni yake ifikapo 2022. Sitakuwa kabisa. Umezungumza na hilo ndo jambo ambalo watu wengi wangependa kulisikiliza ukilitamka na mdomo wako. Kwa sababu mimi si mtu wa kununuliwa. Usiwe mtu wa kupenda hela kuliko wananchi, kuliko watu wako. Kwa sababu mapua yangu yameangalia chini. Ni kuonyesha pia mimi nitaenda wapi? Chini. Sitaki nene lana za vitu za wananchi.
Wenda labda wapenzi watazamaji wanakutazama vyema wangependa kufahamu kwa sababu wewe ni mtu ambaye umekaa kwa siasa muda mrefu na umeweza pia kuhudumia watu wako. Labda kuna vitu ambavyo pia labda ungeweza kuambia ambavyo labda vingewafumbua macho au ungeweza kuwapatia ushauri ya kwamba tunapoelekea sehemu fulani tujaribu kuangalia vitu fulani kwa sababu kuna vitu ambavyo pia wewe umeviona. Hamu unazungumzaje? Ni kweli ndugu yangu. Mimi kitu ambacho ningeomba wakaji wa Kuria West. Sijasema wanichague. Mimi sitafuti ubunge kwanza. Tafuta ubunge ifikapo mwaka wa 2027. Mimi nitakuwa katika kinyang'anyiro cha ubunge. Lakini kwa sasa hivi narudi kung'ang'ania kiti changu cha MCA kwa sababu kuna yale mambo nimeona ya hapa chini bado. Sasa mimi ningewashauri hawa watu wa Kuria West. Sijawaambia wapigie mkira ama wapigie nani. Kiongozi watu wanaweza piga hata mkikuyu. Sisi hapa kwetu kuna makabila wengi. Lakini ifikapo 2022 mimi nisingewashauri wapige Mathias Robikura. Alikuwa mimi ni mkampena wake wa karibu sana. Sasa nimeona katika mitandao ya kijamii amemtumia bwana mmoja anaitwa Masafa ujumbe. Mzee Masafa tunampata sana. Pedeshe. Pedeshe. Akamwandikia mezi hata niko nayo. Sasa Masafa pia na yeye akanipatia hiyo simu yake nikapiga picha. Akamwambia kwamba amejaribu nimeona hata amesema familia yangu tunapogombana hata mke wangu amegombana kwa nini tunagombana rafiki yangu Hoyo. Na ni mwandani wetu sana. Hata nafikiri, juzi mtu moja aliongea kwamba tulikosana yeye, nikampelekea zawadi ya ng'ombe mbili. Ni uongo mtupu. Ng'ombe mbili mimi, nataka niweze kuuza ng'ombe. Wakati nilikuwa sijakuwa MCA, alikuwa bado rafiki yangu, tulikutana ndugu yake. Mimi nilikuwa nakunywanga pombe. Niliacha kunywa pombe mwaka wa 2013. Sababu niona baada ya kuchaguliwa. Amina sana, amina. Baada ya kuchaguliwa sasa nikaona, siwezi tumikia mabwana wawili. Nitumikie pombe na wananchi sitaweza. Nikaona hili nitumikia wananchi pombe ikae. Nikaacha. Sasa wakati ule mwaka 2012 tukiwa tunakunywa hizo pombe zetu. Shemeji yake na Mathias alikuwa rafiki yangu sana. Tukutana na shemeji. Shemeji akarudia pombe kreti mbili hapo. Nipe ng'ombe. Sasa nikamwambia kuja ufuate ng'ombe. Sasa hakufuata. Siku moja ikafika sasa akaniambia sasa wewe shemeji hata uko na deni yangu ng'ombe ulikunywa pombe yangu ile. Uliahidi. Uliahidi. Nikamwambia sasa dawa ya deni ni kulipa. Yadaibu alisha anasemanga dawa ya deni kufanya nini? Nikulipa. Sasa mimi jiandae nikuja kulipa deni lako. Sasa nilipeleka ng'ombe moja na fine kwao nyumbani. Ameoa Tanzania. Nilipeleka ng'ombe Tanzania pia na yeye tukaenda na marafiki tukasindikiza tukapikiwa tukakula kama ilivyo sheria yetu ya kikule na sherehe zetu. Kwa hivyo mimi wafuazi wangu wote na niaba wa Wakuria na watu wa Kuria West wote na washauri sijawaambia pigie mtu yote kura. Sijawaambia nipigie kura ya ubunge. Ndio. Mimi wanichagua kama MCA. Lakini nawashauri yule bwana baada ya kupata. Ukimwona kama naibu wa rais ni mtu ni mtu ajionyeshi kama ni mtu yuko na mali, ni mtu hana majivuno. Huyu amekuwa na majivuno. Yaani ni mtu wa watu. Ukimwona tabara ni mtu wa watu. Yaje kuja tabara tauni unakuta anachukua pesa na rushia watu, anang'ang'ana kwa barabara anashika pesa 50-50 na rusha. Najaribu kumshauri mheshimiwa ni tabia mbaya hii. Sasa ni mtu anatumia watu stage kuonyesha sasa amefika. Ndugu mwandishi wa habari. Mimi nafikiri sasa Mathias Robi sio kwamba tumekosana na yeye. Kisiasa tumekosana na yeye kwa sababu nimeona ameanza kutumia vijana vibaya. Ananyusha vijana pombe, hata wengi wamepoteza maisha. Hata kuna kijana mmoja alipoteza maisha huko kwa anaitwa Benya akaenda akaidi atamjengea hata. Na ningumuta tusaidie kampeni sana. Kwa sababu baada ya kuzika tukerudi nimejaribu kumshauri sasa leo kijana ameacha hata mke wake anateseka huko. Na pia hata alikuwa kwa matanga huko anasikia na hata mwanzo kusema hichi kiatu nimevaa cha ubunge Kuria West hakuna mtu anaweza kukivaa. Nikajiuliza shuali huyu mtu ukashangaa sana. Nikashangaa sana. Sasa juzi nimesikia wafuasi wake wakiongea. Mimi hata bunge mimi natumianga Kiswahili. Mimi kwa Kiswahili kwa kizungu nitakujibu kwa Kiswahili. Akaleta mheshimiwa Hoyo wewe uongeangi bunge Kiswahili. Nikamwambia kizungu mingi haisaidii. Hata yeye kwanza hatujai kumwona amesoma kwa bunge. Lakini mimi ukienda kwa bunge utaambia mimi ni muongeaji sana. Unaongea unapambania jamii yako. Hichi kiti mtu atashindwaje kuvaa hichi kiatu jamani? Hichi hiyo kitu inaniuma. Amekuwa ni mtu wa madharau sana. Majivuno sana. Kwa sababu ni mtu amepata hela, sababu ni mfanyabiashara pia. Mfanyabiashara mkubwa sana. Anajulikana sana ni mfanyabiashara. Na vile vile mimi ndugu mwandishi wa habari acha mimi nikwambie. Watu wanasemanga Hoyo ni mtu labda wa kugeuka hivi. Mimi na msimamo wangu. Hiyo ni kitu na pia hata watu wangu wa Makerero yale marilio yao wao wamelia kwa siku nyingi huyu mheshimiwa atusaidie. Sasa nimechukua hatua.
Wapo pia na mimi nitakuja kusimama kumuomba kuomba umpigie kura. Afadhali hata mimi usinipigie kura sasa. Na endapo kama basi alishawahi kukuahidi ya kwamba sasa hivi anaenda kubadilika na kwenda kutumikia watu kwa usawa na hakufanya hivyo. Endapo kama atarudi kwa mara ya mwisho na kusema ya kwamba sasa nimebadilika na naenda kutekeleza hichi. Je, unazungumziaje Rosa? Naam, na unajua acha nikwambie ndugu yangu mwandishi wa habari. Sisi wanasiasa ni watu waongo sana. Wewe kama umeahidi kitu miaka 10, sasa utakuja kutudanganya nini? Kwa sababu huo upendo tumeuona kabisa. Kabisa. Kwa sababu sisi tuko na district mbili, tuko na Mabera district na Kuria West district. Ambapo sasa Kuria West ndio ina wilaya sasa hivi. Lakini sasa hizi wilaya tuko nazo mbili, hasa moja Kuria West district ambayo sasa ndio imezaa Mabera. Hii imeteseka sana. Na hii iko majivuno mengi amejiwekea. Kwa mfano TTI anaambia watu wamejenga TTI wakati naibu wa rais aliingia kwa uongozi. Hiyo ndio ilikuwa first priority yake. Hata ukimfuatilia sana. Kwamba lazima TTI ni kila sub county, yani kila eneo bunge hapa Kenya limewekwa TTI. Na ulikuwa ni manifesto ya chama chetu kwanza tulianzisha wakati tulikuwa na URP. Hiyo ndio manifesto ilikuwa yetu ya kuingia katika uongozi. Wakati naibu wetu wa rais alipata tu nafasi wakaungana na ikawa chama kimoja, alisukuma hiyo agenda yake. Unajua yeye ni mtu wa kusukuma sana. Eh, naibu wa rais wake ni mtu wa kusukuma sana. Mtu wa kusukuma sana. Kwa hivyo hata TTI hiyo wakati tulitaka tujenge huko sehemu inaitwa Kerege. Kuna shamba heka 50 ya serikali huko. Tukasema tuwete huko ndio katikati ya Kuria West. Eh? Akataka kaenda iko nyumbani kwake. Akataka sasa ameenda ameweka huko amejenga manyumba huko. Sasa nataka wale student wamepangisha hapo anapata pesa. Biashara. Sawa, biashara sasa. Ukiangalia wakati tulikuwa na chama cha Jubilee alichukua kaenda kaeka kwa nyumba yake. Sasa sababu sisi tunasema ni mambo ya bottom up. Mambo ni niko na video zake nyingi tukiongea na yeye na mambo ya bottom up hii. Tuanze kutoka ndio tuonyeshe watu maana bottom up ni nini. Ile hasa msemo ya naibu wa rais wetu. Na kuna mambo ambayo yamekuwa pia yeye akijaribu kusema ya kwamba pamoja na baadhi ya wafuasi ambao nimeweza kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii akisema ya kwamba ameweza kuajiri watu wengi sana kazi vijana, ameweza pia kutengeneza miradi mingi sana hapa. Je, wewe ukiwa kama kiongozi unaweza pia ukazungumziaje hilo jambo? Je, ni la ukweli au tu ni mambo pia ya wafuasi tu wanazungumza? Nitakataa. Hata jana aliongea kwa mitandao nilimjibu. Alipokuwa akiongea ameajiri vijana wengi polisi, ameajiri vijana kazi. Nimkataza. Na hiyo wakulia wote wanajua. Hata hasa hiyo atuongelee mambo ya Bukira na Bugumbe. Sasa hata huko Bugumbe wanajua. Wakati ajira ikifika, yeye ni mtu sasa kukusanya pesa. Sio uongo, mimi sinanganyangi. Eh? Msema ukweli. Tulikuwa tunazika mtu jirani ile sehemu amejenga huko, alikuwa ametoa milioni moja kwamba ameajiri, amempa shamba, amkazia shamba kama la milioni moja muajiri kazi. Kweli aliajiriwa. Sasa siku alikufa alienda kwa vita huko Somalia. Kwa bahati mbaya akachukuliwa na wale makaidi wakamuua. Sasa alipouawa siku alikuwa anazikwa tulipata aibu. Walikuwa wanalia wanasema sasa shamba litaenda bure, turudishiwe shamba hata wale wakubwa walikuwa kulikuwa ni aibu sana. Kwa hivyo anaweza taja majina watu wenye ameajiri. Eh, hata kwa ofisi yake ya CDF tunamuomba tu atuonyeshe wale watu ameajiri. Na mimi nimemuuliza juzi aliongea barabara za Makerero amelipa amelima zote. Ofisi kama hiyo unaona ni ofisi ile ofisi nimejenga na county government. Nimekubali sana mpaka imebidi nimeuliza mara mbili ni ofisi moja, na nimeona pia ina department nyingi zipo hapa ndani. Department nyingi ziko hapa ndani. Hii nimejenga sasa kama ofisi ya admin. Hapo unaona niko na ofisi yangu pia na mimi. Ukienda pia tarakwitu niko na ofisi. Soko nimejenga hapo lakini vitu vyote barabara nimebomoa kila sehemu. Lakini amesema mimi ndio nilibomoa na CDF sasa county ilikuja tu kusafi. Hiyo ni uongo. Nimemwambia CDF ukifanya project tu imeandikwa hii imefanywa na pesa fulani. Nikamwambia tuweka hiyo mita hiyo record ya CDF. Hata nimeenda nimedownload hiyo report nimeona Kuria West. Nitafuta hiyo barabara yenye alipea pesa. Zimelima kwa hodi yangu anasema nimelima hii na kicheza mimi nitapeleka kotini. Kwa sababu kuongea uongo, sheria iko wazi mwandishi wa habari. Kweli kabisa. Uwezi ambia watu umefanya kazi na hujafanya. Sasa mimi ni kunionyesha kwamba sasa mimi naweza ambia county government mlima hii barabara na huyu alilima. Sasa ni kumaanisha yeye anatumia hizo barabara kuchukua pesa kwamba amelima. Na hiyo clip aliongea niko nayo. Niko nayo kama ushahidi alisema hiyo barabara kutoka sijui Taraguidi sijui kutoka wapi. Mimi nakumbuka kuna barabara moja wa hii kulima kwa hii ward yangu. Barabara mbili. Barabara moja alipea shilingi milioni 5 na laki moja. Katobolewa hapo Taragwiti huko kwenda Sorole Nyasinani sio Sorole hapo Binguti iko barabara moja litopoka kutoka mbui kaja hapa sehemu inaitwa Kurunyara
barabara kama kilomita mbili. Hiyo ni kama ilikuwa milioni 5 ilikuwa milioni 1.5 ni kama milioni. Lakini wale zamani tawapo barabara ya milioni 10 ya milioni ngapi? Uongo. Sasa mimi naanza demand hizo vitu alipe. Sababu sasa ni kana kwamba kuna ile kitu tunaita kuoshia. Umeamua kupambania jamii sasa. Jamii. Kwa sababu jamii imeteso sana. Jamii yetu imeteso sana. Ukienda sehemu zingine si kazi imefanywa. CDF ya kule West Beach imefanya ni kung'oa mabati na kuweka mabati na kupaka rangi. Na huo si ujenzi. Mwanaume anatupi kama mimi sasa hapa na video kujivunia. Ukiangalia nyumba kama ile imejengwa na mawe. Imewekwa aluminium vizuri liko sawa kabisa. Iko kwenye uimara, ina uimara mzuri kabisa. Uimara kabisa. Na hapa tuna vyumba 12. Kila department iko hapa kuna agriculture. Yaani zile department zote zimekuwa devolved ziko hapa ndani. Na mimi nimejenga hii. Lakini sasa mwingine akija kuja ang'oe mabati aweke mabati na apake rangi. Hii itaweza kujenga kweli? Hapana. Hiyo ni kuoshia pesa ya serikali. Na mimi nakuanga mwazi. So hata vile vile ninaomba DCI hii pesa ya CDF ya kule West iangaliwe kabisa. Sababu kulingana huyu mbunge vitu alivyovitaja. Mimi nimechukua siku kama 6 nikitembea sehemu za Bugombe huko. Nimeenda mashule zote. Paka hapa pote nimetembea katika liki. Nimebaki tu wodi mbili maliza research yao. Nimegundua kwamba wanafunzi ni wengi, mabati naende na ngoleo inawekwa nyingine. Hakuna darasa limejengwa. Hakuna. Tunataka pia na nyinyi waandishi wa habari mtembee kwa mashule za hapa mwanze kueleza kuna classroom ngapi zimejengwa hapa. Kama ulivyoweza kuzungumza pia hilo swala na pia tunaiomba mamlaka husika kama ulivyosema DCI waweze kufuatilia baadhi ya vitu fulani ambavyo vinaendelea na sisi tutakuwa nyuma kama waandishi wa habari kuweza kuhakikisha ya kwamba vile vitu ambavyo vinasemekana kwamba vimetekelezwa vipo na pia tunaenda kuviweka live kwa wananchi vionyeshwe ili waweze kutazama na kusema ya kwamba hichi kitu tulisikia kimetengenezwa na kipo. Hata jana nimeingia katika mtandao wa CDF nimeingia katika mtandao wa CDF Kenya nzima nimejaribu kuangalia CDF ya Kuria West. Nimeangalia hebu hata unaweza kuja kesho tena kwa sababu angalia. Konsulensi zingine zote wameweka miradi na pesa. Lakini Kuria West nimegundua pesa inaandikwa na yaandikwi mradi. Pesa inaandikwa na yaandiku mradi. Lakini hiyo ni juzi tu. Kuja kesho ukitaka kufanya information mzuri kuja tuende wewe nikuonyeshe. Unakuta imewekwa hii barabara ni pesa. Hii kwa sababu barabara ya mchanga ifanywe. Barabara zote ziko under county government. Hizi barabara zote unaona kama hii ward yangu ilikuwa na barabara za kera zote alihamisha akapeleka kwake nyumbani huko. Watu wengi wanajiuliza kwa nini ward ya mheshimiwa Hoyo kuna watu wengi na mbona napewa pesa kidogo? Ukiangalia kama budget ya 2019-20 hiyo naweza kupata ushirika kama sasa ukitaka. Ward yangu ilipata milioni 3,200,000, Dagari ikapata milioni 20, Nyamosense kwa Mosoko milioni 18, Isbania milioni 6, huko Ikerege milioni 5, Ekehancha milioni 6. Sasa watu Masaba milioni 12. Watu wanajiuliza mbona wewe ndio mwandani wa mheshimiwa unapata pesa kidogo. Sasa nimepata jibu. Zile pesa nimegundua zinapoenda zile sehemu huwa zinapewa na mkono huu, zinachukua na mkono huu. Sasa na mimi wodi yangu hapa, mimi pia nafanya kazi ya wodi. Maana kazi ya MCA. Kwa hivyo ni kipengere. Yaani kazi ya MCA, kazi yake unajua. Maana MCA, Member of County Assembly. Na kazi yetu sisi ni kutengeneza sheria na kuangalia sheria. Yaani tunafanya oversight. Ni kuangalia zile pesa. MCA pia wangu pesa ya kufanya maendeleo. Huwa hasa umeorodesha miradi serikali inaweka. Sasa ni wengi waambia county wakuja wafanye hiyo kazi. Na baada mpaka kuangalia kazi vile imefanywa. Kwa hiyo hasa mimi, hiyo pesa ikikuja sio rahisi itoke. Pesa ndio watu wanajiuliza mwanajiuliza tembe mbona mheshimiwa amefanya kazi sana ndio ni kwa sababu gani mimi hiyo pesa nikiambia barabara ni ya milioni 5 ama 6 iko na culvert line flood paka na chezi imewekwa kwa hivyo sasa nimegundua chanzo cha kupata pesa kidogo kutoka CDF ni ile ambayo nimekuwa mkali ilikuja lazima kama ni darasa natakiwa ipakwe rangi na mabati na kata mabati yako mabati mzuri ukitembea shule nyingi utakuta mabati zimechakaa lakini ukitembea wodi yangu ni chaje sasa wakati kwa sababu kugundua kwamba kuna ujanja unafanywa. Kwa hivyo ndio maana wodi yangu inapewa pesa kidogo. Hata zile unachokesha kuna pesa mingi. Unaweza fanya uchunguzi wa pesa ilifanya nini. Utakuta ilipeanwa hapa na ikatoka na huko mkono. Na hiyo ndio sasa mimi nasema naibu wa rais tusipoangalia sana. Pia hiyo ni message mimi natuma kwa chama cha UDA ambacho mimi nilikuwa nataka nigombanie kati MCA 2022 lakini nimesema sitagombania na hicho chama. Lakini nitamsupport naibu wa rais kwangu nitapiga huko. Na mimi ndajibiani kwa upande mmoja. Sababu ya wewe kutokugombania ukiwa kwa hicho chama labda ni ipi? Ananitumia kwa sababu si nimeisha kueleza akipata nomination zikitoka haizi lazima tufanye hata unajua pia hata CDF hii. Kuna vitu anavyovibana. Kuna vitu vingi kwa mfano ukiangalia hiyo kwa mfano hizo nomination
hapeani kwa usawa, unapea mke wako, unapea dada yako, huo kuna usawa kwenye ndugu mwandishi wa habari hapa. Hapo ndanifanya atafute wengine wasimame, maana mimi na imani watu wangu watanichagua. Tayari nikichaguliwa atapata nafasi ya kunominate pia mtu dada yake ama ndugu yake sasa. Na sasa unataka usawa utumike. Juzi tulikuwa na mkutano na naibu wa rais huko, wakati tulimtembelea bakulia kwake. Hata wakati mimi aliniandikia mimi mtumie majina watu 15. Sasa nikajiuliza tuko na wodi 7. 15 mara 7 ni 105. Kama sikosei hiyo hesabu. Eh? Sasa mimi nikajiuliza hawa watu wengine 100 karibu na 45 watoa wapi? Kwa hivyo hiyo hata wale watu walitoka hapa 15 wakaenda huko kwake. Alafu walipanishi watu. Kwa mfano tukipita kwenda Grigori, yani Grigoris. Kihancha ni jirani ya Grigoris. Akasema hata watu wa Kihancha saa 11 kamili wapate kwake nyumbani. Nikajaribu kumuuliza hata hiyo kribu ni mheshimiwa. Sigali ipite pale Kihancha kama ya ndani watu 15 watu wachukuliwa pale. Akakataa. Kana kwamba sasa pale pia na amefanya imekuwa kitega uchumi. Watu walienda huko ni watu 120. Eh? Sasa nasikia naibu wa rais transport alikuwa anapeana. Yeye mwenyewe niona yule mbunge wa kule isikupea transport alipea watu wake wakaanza kwa. Yeye ilibidi mwenyewe achereweshe watu. Kwa sababu alianzia mtu wa kutu safu akaanza kukopa pesa mwenyewe kutoka kwa mfuko akipea watu. Sasa tukajiuliza yule mwingine ameisha vile wameingia pale kama ni watu walikuwa kwa hiyo. Kwa hivyo ni mtu mwenye ana tamaa na kupenda pesa sana na ni mtu wa majivuno na ni mtu tulianza chini. Yule alikuwa ni hata wakati tu kabla kuwa mbunge alikuwa ni mtu alikuwa ni mwalimu. Hmm? Alikuwa ni mwalimu. Baadaye wakati alikuwa mwalimu bibi yake alikuwa na kioski hapo tu nafikiri mnajua. Mambo ya mkaa hiyo hata nimpate wakati kuna patia gari yangu na soma nayo mkaa alikuwa hata na gari kipindi hicho. Eh? Alikuwa hasa pia. Ni historia ndefu. Ni historia kile hasa ni mwalimu. Alitoka alisoma shule ya private akatoka private alisoma boarding school. Akatoka boarding school akaenda secondary akatoka secondary akaenda akafanya kosi ya ualimu wa secondary akaja akaajiriwa. Kama ulivyokuwa umezungumza hapo awali kama sijakosea ulisema kuna baadhi ya vijana ambao wanatumiwa vibaya, wenda labda vitu ambavyo wanatumiwa vibaya kuvifanya ni vipi, kwa sababu unavyozungumza hivyo mpenzi mtazamaji labda hafahamu wanatumika vipi. Kuna vijana kwa mfano huyu kijana yuko Kiancha anaitwa Mnadi. Mimi nafikiri kuna kipindi moja nilimtumia pia kunifuruga mwaka wa 2018 baada ya uchaguzi. Hata kesi hata mahakamani akapewa zamana na hata sijai kuitwa hata ndio nimeongea na wakili wangu afuatilie hiyo kesi. Sijai akaekewa zamana alitoka hata hiyo kesi sijai kupewa summon ya kwenda kwa koti kutoa ushahidi. Kwa hiyo ndio anatumia kwa mitandao kutusi watu, hizo clip zake niko nazo nyingi za kunitusi, kunisomea, eh, na niambia mambo mengi sana matusi. Na sasa huyo ndio wale anatumia anadimitate. Hmm? Anatumia intimidation kuambia mwalimu huyu ndio atapewa kazi. Mtu akipewa kazi kwa mfano unaweza kukuta nyumba imeandikwa itaweko hii watatoa hiyo floor weke nyingine wafanye hivi, lakini hasa mwalimu anaambiwa wewe fanya hivyo. Anaenda na weka tu ndio anawatumia sasa kwa hiyo. Anaanza kuwatishia wala kula vilipu nimetajirika kupitia kwa mheshimiwa Mathias amenisaidia. Kwa hivyo yani wanatumika pia kukuchafua. Kuchafua, lakini wananchi wanajua kwa sababu 2017 sisi chama cha UDA tulipoteza ma MCA 2013. Nilipita tu mmoja Kuria West na Kuria East mzima. Aya, in 2017 chama cha Jubilee pia. Tulipoungana. Yeye sasa yeye anatafuta wale mabroga wake ambao anajua hatapata kura. Anawaambia wewe simama. Mwisho anakuwa wa mwisho. Tuna watu wa ODM wanapitia hapo wanapata wanachukua nafasi. Unakuta yule mtu mzuri angepewa tiketi ya Jubilee apite anapewa tiketi ya ODM maana wamemkataa. Eh? Unaona? Tunapoteza kupitia kwake. Kwa sababu chama sasa chama kama chama kinakosa maemzi hapa kulia na sisi unakuta kura zetu 95% tumepiga kwa chama cha ushindi. Lakini tunakosa kupata maemzi ile. Yeah? Na wananchi wanaangalia watu watawanyorosha. Lazima. Watawanyorosha mwaka 2022. Na mimi hata nimeambia naibu wa rais, hata juzi nimeongea kwa ofisi yake. Nimeongea na watu wa ofisi yake. Nikawaambia wewe tukakosa maemzi hizi kulia na tutakosa. Hata niongea kwa ofisi ya naibu rais juzi. Nikamwambia kwamba hata programu tulikuwa tumepanga wenye watakao ongea huko. Wakati tumetembea naibu rais kumaliza shida zetu. Unaona na point mtu anaanza kusema your excellency tunaomba sasa mheshimiwa Robi hakuwe waziri. Na sisi hiyo mambo ya vyewa ndio naibu wa rais hataki. Wewe unaenda kuambia mtu naibu wa rais tunataka huyu mbunge sasa umtoe kwa ubunge umpatie hakuwe waziri mke wa tangu anakutafutia kura usiku na mchana harali
hata ameshindwa kuzalisha mke wake, na mke wake hata mdogo sasa hivi tunaongea, bibi mdogo yule nominate juzi amezaa, ni siku kama tatu tangu azae, na yule mwingine pia amezaa. Lakini sasa unakuta sisi tuende agenda kuomba kuongea mambo ya maendeleo, lakini mtu anaanza kuongea sisi tunataka ube fulani waziri. Waziri sasa hiyo amesha gundua ataanguka, sababu unajua katiba zetu za Kenya hasiruhusu mbunge kuwa waziri. Sasa yeye pale ameandaa hayo majeshi yake, ameandika leo kwa mtandao akisema nimeambia majeshi yangu waweke silaha chini. Sasa ameshaambia majeshi yake, naona hii inaenda kushindwa, mniombee naibu wa rais anipatie waziri. Na naibu wa rais haizipea waziri. Yeye anajua kingangana ashindwe huyu ni arudi hasa afanye biashara zake. Ndugu mwandishi wa habari, kuna kitu inazagaa kwa social media. Wanasema naibu wa rais atakuja kule atapigiwa kelele, ataongea huyu ndo ana insight watu. Hapana. Yeye tuisi lazima tuwe na mpangilio, boda boda wapate nafasi yao na wana wakubwa wao. Sio kama vile tulienda huko Grigoris, aspirant MCA kutoka huko kwao anampea aombe kama pastor. Ila watu walikasirika. Sasa lazima pastor wakae wachague pastor. Walikuwa wamechagua pastor wao. Atumie program. Na naibu wa rais atakapokuwa ameingia hapa Kuria, hasa upande wa Hispania na Kihancha, tunaomba kwanza akuja ingie vile tulianda huko Awendo, akakutana kwanza na leaders na wanachama, waongee kwanza, watoe maoni yao, alafu ndio tuende kwa mkutano ya uwanja. Lakini kama ile mambo huyu, kwa sababu sasa huyu mtu ana wafuasi hizi hapa Kuria, huyu Robi huyu, yeye anasikia anapanga kusomba watu kutoka sehemu zingine, watu wa Kuhaya ndio wakuja kufuruga, ndio ionekane sisi tumefuruga naibu wa rais. Sisi hatuko hapo, lazima tukae tupange mpangilio. Na yeye akijua naibu wa rais anakuja hapa, tumebaki siku tatu, tukae kama leaders ama wiki moja, tukae kama leaders tupange. Tutataka tumkaribishe Kenya nzima ione sisi ni marafiki wa naibu wa rais. Sawa. Message yangu mimi ni hiyo. Asitufuruge kabisa. Asitufuruge. Yeye ajiandae kwenda nyumbani 2022. Wataenda na uhuru nyumbani. Unajua kama rais wa Kenya ameleta madharau sana hii Kenya. Amechukua naibu wake amemfanya kama takataka. Sasa hatutaki madharau ndogo ndogo, ila yeye amejifundisha kutoka kwake. Tunataka tuwe na mpangilio. Boda boda wapata nafasi yao, mama mboga wapata nafasi yao, wakilisha kina mama. Sio kwamba eti aende alete watu wakuje kumwambia eti apewe waziri, hiyo haitawezekana. Tutamkataza na mkutano itaendelea. Nilipokueleza kwamba huyu mbunge anafanya vitu kwa mapendeleo na kwa clan. Kwa mfano mimi hii ward niko nayo iko na clan mbili. Lakini mimi nilipoingia kufanya kazi in 2013, ile clan nyingine tuseme ni ward mbili zilizokuwa kwa ward moja. Sasa ile ward nyingine nilipata kura 45 in 2013. In 2017, baada ya kuingia katika uongozi, nilifanya maendeleo pasipo ubaguzi. Ile ward nyingine ambayo nilipata kwa sababu kila kitu nilikuwa napata 2-3. Lakini 2017 nilizoa kura zote huko. Zote. Mpinzani wangu alinishinda tu na kituo kimoja huko kwa ile ward. Baada ya utendaji. Baada ya utendaji kazi wangu. Kwa mfano ukiangalia ofisi nimejenga hapa hii, hapa ni Nyametaburo tuko sasa hizi. Ukienda pia huko Nyabikai ndio hiyo clan iko. Kuna pia nimejenga kama hili ya ofisi yangu pia huko. Ba ukiona hapa kuna hospitali pia huko nimeweka hospitali. Daraja pia nimejenga ni kibaransi hivyo hivyo. Kwa hiyo mnaweza kuja mtembelee hayo ma tuweze kuangalia vitu ambavyo umevizungumza. Na ikibainika mimi hakuna sehemu naweza husika kwa sababu mimi hakuna pesa natuma kwa ofisi yangu. Ndio. Hamna. Sasa yeye kama ameshindwa kufanyia watu maendeleo na kuambia vitu zingine, hapana. Hatuwezi kukubali hiyo. Ni baada tu ya kuzungumza na mheshimiwa MCA Joseph Hoyo, ameweza kufunguka mengi na ameweza kuzungumza ni nini ambacho kimeleta hiyo changamoto, na pia ameweza kuwa muwazi na kusema ya kwamba hawezi akawadanganya wananchi. Kwa hivyo kitu ambacho amekizungumza na amefunguka ni ukweli ambao umetoka moyoni mwake, na ameweza kuangazia watu wote wa Kuria waweze kufuatilia baadhi ya vitu ameweza kuvizungumza ili waweze kupata ukweli. Na pia tungeweza pia kuiangazia serikali na mamlaka husika kama alivyoweza kuilalamikia kwamba iweze kufuatilia baadhi ya vitu na iweze kuviweka wazi pia watu waweze kufahamu. Asanteni.